Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania. Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa na mijirani yako Nicktozy. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako ni my big brother D Bison. Sasa leo majirani bada nafasi ya kutana na mwanadada. Huyu ni director wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Anajulikana kama Singkala. Sasa najua unaweza kama umfahamu, ila mimi naenda kukuambia kile ambacho kimetokea mpaka leo nimeamua kumtafuta tupiganie story kuhusiana na kile ambacho kilitokea au kimetokea. Mwanadada huyu alikuwa kwenye mahusiano na muigizaji wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia Niva Super Mario. Sasa kuna vitu vimetokea ambavyo viko ndani. Mimi nikasema kwa nini nisimtafute yeye mwenyewe, akaja akaniambia au tukaongea kwa undani zaidi. Nipo naye hapa my big sister, as you can see amependeza. Mambo vipi? Umependeza sana. Nianzie hapo nikupongeze, umependeza. Asante. Na uzuri unachangia. Nilikuwa nategemea hilo jibu. Beautiful girl. Okay. Yaani hakuna mwanamke mzuri kama mimi Afrika. Usiniambie. Sasa unadhani mpaka Mario mwenyewe akaona hapa anajiweka. Unadhani aliona nini? Ndio hivyo. Kuna mwanamke mzuri Afrika mpaka Mario akajiweka. Sifa za uzuri au sifa za dada mzuri ni zipi? Sifa za dada mzuri mimi naweza nikasema sio tu muonekano. Azu ukiniangalia mimi sina mambo mengi. Niko poko simple. Huwezi kunikuta nina mabangili, maeleni, manini, macheni, yani vitu mbwembwembwe, si mawigi ya laki ngapi. Mimi haya mambo hayo sina. Lakini uzuri wa mwanamke upo kwenye tabia. Tabia yangu mimi ni nzuri, siwezi kujisifia, najikubali. Tabia yangu nzuri, ni mwanamke ambaye niliyekamilika kimawazo na kwa kila kitu. Kuna wachamba wale wadada ambao wanavaa mawigi bongo. Na si wachambe, ni kila mtu na huba, niseme hulka yake, kila mtu na jinsi alivyo. Mwingine bila kutuweka wigi na nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi sipo hivyo. Kila mtu ana choice yake. Kwa kila mtu vile anavyoona anaweza akawa anaonekana uzuri akijiweka hivyo. Mimi napenda nikijiweka hivi na mimi niko vizuri. Msanii gani bongo wa kike unasema huyu ananifikia kwa uzuri? Wapo wazuri. Wapo wazuri, lakini mwanamke mzuri ambaye mimi namkubali na mpenda ni Elizabeth Chidiumba. Na hisi yule tunafanana kitabia. Unajua uzuri kama nilivyokuambia. Ni mzuri kwa sababu ana tabia nzuri, hana mambo, huwezi kumsikia na mambo ya ajabu kwanza. Yaani mwanamke ambaye anajielewa, amejikamilisha. Kwa mimi naweza kusema yule ni beautiful girl like me. Kuna mwanamke mzuri Afrika kama wewe. Anafuatia. Anafuatia baada ya mimi yani. Afu kiangalia majina tunafanana. Mimi ni Elizabeth Singkala. Na yeye ni Elizabeth Chidiumba. Ndio maana unaweza kaona tunafuatana kwenye uzuri Africa. Sawa, nimekuintroduce kama director wa filamu hapa Bongo. Labda kwa huyu ambaye anatazama anaweza ka jina ni geni, lakini pia hajui ni movie gani ambazo tayari umeshazidirect mpaka sasa hivi. Ningependa unitajie movie ambazo tayari umeshazifanya. Kwanza nikusahihishe, mimi sio director. Mimi ni actress na ni producer. Ila kwenye producer na director umechanganya. Changanya hapo director na producer. Level ya ku direct. Lakini huwa nasimama kama assistant kwa sababu kama ninaandika story na nataka story yangu ichezwe mahali popote, either nimempa mtu tu ambaye sio ya kwangu, huwa napenda kusimama pale as assistant kwa ajili ya kuweka vitu sawa. Lakini bado sijawa director kama director. But na produce na nimeanza na jaribu na subutu kuweza kufikia pale ambapo unapoweza na sasa hivi nipo na project ya tamthilia ya Muha. Hiyo inarushwa YouTube channel yangu ambayo inatambulika kwa jina la Singkala Entertainment. Sawa. Kwa story ambazo ninazo au moja ya story ambayo imefanya nikutafute ni kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na muigizaji Niva Super Mario, lakini baadaye kuna sintofahamu ambayo imetokea baina yenu nyewe wawili. Na kipindi ambacho mpo kwenye mahusiano Niva hajaye kutoweka wazi, kwa alikuwa anasema tu nipo kwenye mahusiano, nimeoa, kuna mtu anaishi naye nyumbani. Ningependa kujua wewe ndiye ambaye ulikuwa unaishi na Niva Super Mario, lakini pia nini ambacho kimetokea mpaka you guys mmeachana labda? Sikutaka kumzungumzia sana, lakini kwa sababu hivyo naweza nikaweka wazi kwa sababu tumesha block up. Nimekuwa na Niva kutoka mwaka jana, msiba wa Iliki ndio ulitunganisha mimi na Niva. tukaingia kwenye mahusiano na tulikuwa tunakaa pamoja, lakini hatukuwahi kufunga ndoa mahali popote. Wala hajawahi kwenda nyumbani kwetu kutambulika kazi kwamba huyu ni, japo alikuwa anasema anaweza kuwa kwenye hizo process, lakini unajua tulifanya haraka kukaa pamoja bila kufahamiana vizuri kwanza. Unasema don't judge a book by its own cover. Ni nzuri, unaweza kaona cover ni nzuri ukadhani ndani ni kuna uzuri zaidi, lakini kumbe ndani ni muozo. Niva ni muozo. Sema hivyo, natolea mfano, hiyo ni kwa mtu yeyote. Kwa hiyo nimekuwa naye, nimeishi naye kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi wa 3, tulikuwa kidogo tumeenda kwenye mtafaruku ambao ulikuwa serious sana mpaka tukafanya ku block up. Mpaka mimi birthday yangu ilikuwa mwezi wa 2, tulikuwa tayari hatuko sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza ngasema si hatuishi pamoja tena. Niva je kuweka wazi kuposta hata picha Instagram kwamba huyu ndo mpenzi wangu? Ni kwa sababu Niva ana wanawake wengi. Hilo la kwanza, afu hana choice ambayo yeye haelewi mwenyewe choice yake ni nini kwa wanawake. Ni kwa sababu ya naweza ngasema sijui, sipendi kumzungumzia vibaya sana. Yani hana choice, kwa sababu unapokuwa na mwanamke unatakiwa uwe na respect. Yani kama mimi nachagua kuwa na mwanaume fulani, but natakiwa niache kila mwanaume ambaye nilizani niko naye niwe serious na mwanamke ambaye au na mwanaume ambaye niko naye. Sasa yeye hiyo hana. Amekuwa ni mtu wa kuchiti sana mpaka sasa, yani haelewi yeye mwanamke wake sahihi kwake ni nani. Japokuwa alikuwa anawaambia marafiki zake, anasema Singkala mimi ndo mwanamke ambaye mpaka sasa hivi anasema mimi ameniacha, lakini mimi sijaachika, yani hajaniacha, hatujaachana. Hataki kukubali kwamba naweza kuwa nimemescape. Na hivyo story ni kwamba watu walikuwa wanasema kwa Niva kuna mama au mdada ambaye anamlea na anamtimizia majukumu yake na vitu kama hivyo. Mwanadada huyu ni wewe? Of course. Kwa Mario kwako. Jina la Mario silipendi, japokuwa yeye anaitwa Niva Super Mario. Mpaka yani mara nyingi nilikuwa nasema sipendi watu wakuite Mario. Japokuwa ni jina ambalo lilimtambulisha kwa sinema fulani alifanya, lakini kutokana na uhalisia wa maisha yake watu wanamjua. Wanajua yeye anapenda kamseleleko. Lakini sio kwamba tu kwamba mimi ndo nilikuwa namlea. Kuna wakati alikuwa anakuwa yeye na pesa, wakati mimi nikishindwa tulikuwa tunasaidiana. Kwa unajua kwenye mahusiano au mambo ya ndoa kunakuwa na vitu vingi vinavyoweza kupelekea watu mkafanyeje mkatofautiana. Kwa licha ya hiyo Mario kusema hajawahi ni posti, aliposti hapa mwishoni tu kwa sababu ya kutaka kunifanya labda nirejee kwake, lakini tayari ilikuwa moyo. Unajua mwanamke akishachoka amechoka kuna wakati ambao unakuwa mara nyingi pia nilikuwa namwambia, kwa sababu mimi ni mtu mzima sio mtoto mdogo, nimeshaishi maisha mengi. Na yeye hilo pengine alishindwa kutambua kwamba yupo na mwanamke wa aina gani, aende nayo vipi. Alizani yupo kwenye wale wanawake ambao wanawaokota na kuwajaribu au wanawake ambao waliona jina lake basi wanashobokea na ile jina. Mimi siko hivyo. Yaani mwambie kabisa, wewe jina lako na umaarufu wako, ushaikuwa na pesa hujaikuwa na pesa, mimi hainihusu. Wote ninachotaka mimi ni kwamba tunaanzia kwenye hii point ambayo mimi na wewe tumekutana. Tufanye nini, tusonge vipi, maisha yawe vipi. Lakini yeye kwa sababu ni mtu wa show off na nini mambo kama yale, hakuweza kuwa mtu ambaye anaweza katulia tukaendana. Unajua tabia siku zote muendane. Hata kama unasema mwanamke basi uwe mvumilivu, unaweza kubadilika, Niva hakutaka kubadilika na hawezi kubadilika. Niliwahi kuongea na ndugu yake mmoja nikamwambia mimi naomba sana, yani namuombea sana na hudhuria hadi kwa mwamposa kufanya maombi na mpaka di mafuta, lakini akaniambia kama moyo wake hauko tayari kubadilika utasugua gaga na utaota sugu hayo maombi yako, hawezi kubadilika. Lakini ni kweli, unajua hata unapoombea kwa mchungaji kama anakufanyia maombi uponyeke unaumwa, kama huamini huwezi kuponyeka Ndio ipo hivyo. Kwa yule kwa tabia yake ile hayuko tayari kubadilika. Sidhani kama anaweza, na sijui kama ataweza kupata mwanamke wa mimi. Yani mimi sio mzuri, sina chochote, sikuwa na pesa. Nilikuwa kumwambia kuna kipindi akasema kuna wanawake wenye pesa, unajua mkigombana mtu anafunguka. Na wanawake wenye pesa zao wananiuliza unamiliki shilingi ngapi akaunti yako ya benki na miliki shilingi ngapi? Yaani kwamba unaishi na mwanamke ambaye akaunti yake ya benki na miliki shilingi ngapi? Nikamwambia sasa hao wenye pesa zao wangekutoa hapa ulipo akufikishe sehemu mimi ninge appreciate. Yaani ningekaa pembeni nikasema yes, kama wewe unaweza kumtoa Niva hapa alipo akasogea kwa hizo pesa zako, ingeweza kuwa vizuri sana. Lakini still mimi sikuwa na pesa, lakini nilimkuwa mwanamke bora kabisa ambaye kwa sehemu niliweza kutaka kumbadilisha, lakini hakuwa tayari. Alafu sasa mimi kitu ambacho kimenifanya nikachoka haraka, sihitaji kuvumilia kwa mtu ambaye hawezi kwenda mbele. Nataka kwenda mbele na focus. Sitaki kurudi nyuma. Sasa unakuwa na mtu unafanya maendeleo alafu anakurudisha nyuma. Sio maisha hayo. Muda wenyewe kuishi duniani sasa hivi mfupi. Alafu unakaa unamvumilia mtu ambaye hako tayari kubadilika. Ya nini? Mwendea hadi kuwa mwamposa ili na ukachukua mafuta. Yaani kwamba labda nifanye njia hii atabadilika. Unajua kumazungumzo tu hayasaidii. Labda niende kwa mwamposa. Peleka mpaka picha kwa yeye baba naomba. Wanapokea taratibu sana. Wanasema wakati wa Mungu inawezekana kumbadilisha ulikuwa bado, lakini na muombea pengine isingekuwa kwangu, apate mwanamke ambaye atakuwa hivyo. Aendeleze pale nilipokuwa mimi ili Niva afike sehemu nzuri. Sawa, lakini pia stories za mitandaoni ni kwamba walikuwa wanasema au bado wanasema kuwa Niva hata ghetto hana. Walikuwa naishi naye na vitu kama hivyo, ili na ukweli. Unajua vitu vingine kuzungumza ni kama unamdhalilisha mtu. Je, yule ni mwanaume? Mimi nimemkuta, nakutana na Niva alikuwa kwenye stress sana. Yaani alikuwa hayuko sawa kabisa. Na kinachomsumbua ni hayo mahusiano. Kwa sababu hanage kutulia kwenye mahusiano moja. Alikuwa anaishi na dada moja hivi, mimi akaniambia ni dada yake. Walikuwa wanakaa nyumba nzima, ni dada yake. Sitaki kumtaja jina kwa sababu mpaka jana nimechatizana na dada, tunaheshimiana sana. Walikuwa wanaishi hivyo, lakini mimi nikapokea kwamba ni dada yake. Of course nikaenda mpaka pale nikaona yule dada yake kashatoa vitu vyake, kaama vimebaki vitu vya Niva. Lakini ni kwamba ni haraka sana, nitoa vyombo haraka sana. Kwa akawa ana stress. Rafiki yake Mtinda, Uthmani Mtinda, yeye anaweza akawa ni shahidi kwa hili. Na yeye ndo alinisukuma sana kutaka kuniomba. Ana marafiki zake karibu kama watatu ambao mimi walikuwa hata jambo lolote na washirikisha. Kuna Uthmani Mtinda, kuna Scrooge Empire, Mario, na Baga Mtembe. Baga Mtembe la Mtembe la Niva. Pete na kidole wale. Kwa hiyo nilimshirikisha kwa mara kwanza sana, ambaye aliona mahusiano yangu mimi na yeye ni Uthmani Mtinda. Akaniambia dada, fanya kitu, yaani saidie, mnapendezana nani. Unajua ile marafiki kwa sababu anataka mtu atoke pale alipo kusaidiana. Mimi kweli kipindi kile nilimwambia kwa sababu sikutaka kutoa hela yangu yote. Nikamwambia mimi na hela hii hapa, na wewe tafuta hii tu pate basi sehemu ya kwamba pa kukaa. Mimi nikatulichanga. Kamia pale Tabata Magengeni. Kaka pale kwenye kile chuma. Lakini sijui kwa sababu ni mwanaume wa aina hiyo yeye. Kwa muda mfupi ambao nimekuwa naye nilijutia hata kwa nini nilikuwa nimefanya vile. Lakini sio kwamba yeye alikuwa anakosa hela kabisa. Hapana. Katika hilo namtengeneza akapata 100,000 huko akaleta. Sikutaka kujua anapataje kwa sababu hana kazi yote zaidi ya anategemea jina lake. Anaweza kaitwa sehemu, unajua? Anaweza kaitwa sehemu akapewa hivyo, au akakaa tu for sure appearance sehemu hivyo. Watu ana marafiki wengi walikuwa wakimsupport. 350 laki 200 alikuwa anapata. Tunafanya jina la Niva Super